Mwingu huadhimisha siku ya afya kwa wote kila tarehe 12 Disemba kila mwaka, lengo likiwa ni kuhakikisha kila mtu ana haki ya kupata huduma muhimu za afya bila mzigo wa malipo. Hata hivyo, kwa Wakenya wanaoendelea kuhangaika na athari za tandavu ya corona, je, kuna lolote la kusherehekea? Kwenye taarifa yetu maalum tunaangazia athari ya maradhi kwa wale wanaokabiliana na umaskini na ukosefu wa ajira. Kwenye kitongoji cha Mukuru, kaunti ya Nairobi, zaidi ya watu 700,000 huishi hapa, mtaa ambao umekuwepo tangu mwaka 1960. Maruguini ni moja kati ya vijiji 30 hapa, nyumbani kwa Peter Mungai na mkewe Grace Wangari. Leo hii wakiwa wamebarizi kwenye jua, angalau kujiliwaza matatizo ya maisha. Kwa familia hii ya Mungai, maisha yamekuwa yenye panda shuka tele tangu mwaka 2017. Ilianza kugojeka, kusikia hapa kama nasikia uchungu hapa kwa kifua. Kwenda Kenyatta wakarudia hizo vipimo tena, ikasemekana appendix imeja na kuna shida hapa kwa intestine. Ndio sasa kuagaliwa na kupelekwa theater, katolewa appendix. Alafu hiyo ufumbo nini, pahali kulikuwa kumefura, ndio ikapelekwa rabu, ikaonekana ni kansa. Ni hapa ambapo familia hii ililazimika kuchagua masomo ya watoto, gharama ya hospitali au chakula, lakini hapa matibabu wa mwisho wa fikra, hali ambayo kwa Peter imemdhoofisha zaidi. Nilikuwa na hiyo NHIF, lakini nilikuwa nalipia iko mwezi wakati corona iliingia, nikashindwa sababu ndio niligojeka. Sasa nikakaa tu huko. Sasa kwenda huko nikaelezwa hii haiwezi fanya kazi. So kuna shida sababu kama angekuwa anakunywa dawa at least angekuwa na hope. Lakini saa hii bado stress inaongezeka sababu hapati ile kitu inafaa dawa. Gharama ya matibabu ya Peter anayeugua saratani ya utumbo ikimlemea hata licha ya kuwa amesajiliwa na hazina ya NHIF. Hata hivyo, kwa wale wanaokabiliwa na changamoto zaidi za umaskini na ukosefu wa kazi, hata kupata shilingi 500 kwao ni ndoto. We know that cancer, if detected early, it is curable, right? So in this scenario, because right now I am sure they are struggling with the hospital visits and now trying to manage a disease in advanced stages whereby the cost is even more. So what would have happened with that 17 shillings a day covering the whole family? They would have had access to outpatient services. They have been capitated to a place near their home. Japo kwa wengine wanajitahidi kumudu gharama za matibabu, wengi bado wameachwa na madeni wasijue pa kuanzia, wengine pia wakiwa wamezuiliwa hospitalini. Susan alilazwa mwezi Juni mwaka jana alipopatikana uvimbe kwenye ubongo, bili yake ikiwa imepanda hata zaidi ya shilingi milioni 1 katika hospitali ya Kenyatta. Hafueni ya familia Susan ikija kwa bahati ya mtende. Ndugu yangu kanipigia simu. Nimeongea na Susan. Akasema hapana, siongea naye. Atifanye hivi, beba bag uende Kenyatta. Sasa vile nilienda napata wakubwa mpaka wa huko juu wako na bahasha, wakasema shika hii zawadi ya Christmas. Na ufungue utuambie ni nini yuko ndani. Sasa nikachukua, nikafungua. Kufungua, nikasoma. Nikisoma karatasi ya juu ilikuwa cleared. Kuna mahali kuna kuanga na stamp cleared. Machozi ilitoka. Nilikuwa nikaa naota. Taarifa za Peter na Susan zikiwakilisha mamilioni ya Wakenya wanaopitia madhila ya gharama za matibabu. So I think it's also a question of, are we prioritizing the health of Wanjiku, you know, at the end of the day? And I think just, you know, the fact that a third of all health, of all total healthcare spending in Kenya comes out of people's pockets still, the fact that 2 more million people have been pushed into poverty as a result of the pandemic, I think that the data all points to the fact that we need to be spending more. Jambo la afya kwa wote, universal health coverage. Na hili jambo itahakikisha ya kwamba Wakenya wote wanaweza kupata afya ya hali ya juu bila kulipa malipo yoyote kutoka kwa mfuko yao. Na ulimwengu unapoadhimisha siku ya afya kwa wote, ni wakati mwingine kwa wadau wa afya kujikuna vichwa, kujaribu angalau kushughulikia mzigo wa gharama ya matibabu.